Yes, niajeni watu wangu. Now you guys, mliniambia mnataka niwalete Sam, part 2 ya ile game nyali introduce inaitwa as bro. Kiss ama slap hapo hivyo. Kiss or slap mtu wangu. And now we are in Jaycot University hapo hivi panaitwa SPA mtu wangu. And now Sam is going to play that game. But today tume change kidogo. So this is what is going to happen, Ni wase mnajua ile game noma sana. Ile game mbaya sana. Inaitwa rock paper scissors. So iko hivi, hii ni rock, hii ni paper na hii ni scissors. So in case tucheze hivi twende mara tatu. Rock paper scissors shoot. So hii ni rock inaweza gonga scissors amewin, Rock paper scissors shoot. Tume draw. Rock paper scissors shoot. Tume draw. Rock paper scissors shoot. Nimekata, nimeshinda. So guys, hiyo ndo itakuwa ina happen. So watakuwa wanacheza na dame, wanafanya hivyo mara tatu. Mwenye atashinda 2 out of 3 ni yeye ameshinda. The rules are of the game ziko simple. Akishinda anapatiwa peke wapi? Ya hapa. Akishindwa basi anapatiwa slap moto. Sijui kama mko ready watu wangu. Ah Sam, situfike sasa. Sawa. Sasa je ni wakati. Sawa, my guys, Nataka mseme mnataka part 2, Unataka nini? Part 2. So nataka tuone venye kataumana. Si mnajua rules za game venye inakuanga, si mnajua nyenye, hebu tujione hapa hivi. Wata tu hivyo. Ni aje mzito kwa kola. Ni aje. So nyi ni couples. Yeah. Demi yako. Yeah. So unajua sijui kama uta mind kumuuliza maswali kadhaa hapa hivi. Kuna. Sawa. Uko sawa kabisa? Yeah. Sasa unajui game ya rock nini paper scissors? So si tucheze na tuangalie hapa hivi. Nataka tuangalie hapa hivi, sawa? Yeah. So wewe utakuwa tu hapo hivyo. Yeah. Okay. So ukiwin. Ukiwin unanislap. Sawa. Nikiwin utanipeka hapa hivi. Sawa, utanipeka hapa hivi. Sawa. Tuangalie hapa hivi. Na tucheze game, sawa? Tuanzie. Utakuwa 1 2 3 slap na nini, sawa? Sawa. Amewin. Amewin. Ya mwisho? Umewin. Sasa. Unapeka hapa hivi. Hapa, hapa, hapa. Si hivo, hapa hivi. Hai. Hapa, hapa. Hey, my guys, tulia, nataka mtulia hapo hivyo. Nimeona ule dem celeb wa Jake wata hapa hivi, anaitwa Liz Jackson. Nilimuonanga kwa mungai hivyo hapo hivyo. Uo dem anakuanga crush wa Trimio hapo hivyo. So nataka tucheze na yeye, alafu tuone. Fanyanga. Sasa tuone. Naitwa Sam. Na wewe? Liz. Yeah. Nilikuonanga kwa Mungai Eve. Kasema nikusalimie. Uko sawa? Niko poa. Hebu nataka kuna game nataka tucheze hapa hivi. Sawa? Kuna game nataka tucheze hapa hivi. So ukiwin? Nikiwin? Utanislap. Na kuslap. Nikiwin utanipek. Hey, unataka niwachwe. Ziachwa. Wezi achwa, so tucheze. What? Tucheze. So nikiwin unapeka hapa hivi. Ukiwin. Hakuna option nyingine? Hakuna, ni hiyo tu. Nane. Kuja hapa. Inafanyiwa mara tatu. Mara tatu. Mara tatu. The rules of the game inafanywa mara tatu. Inafanywa mara tatu. That is one, You win the first one. You win. Okay. Ame win, Sam win 1-1. Mko draw sasa. Twende kazi. Ya mwisho, ya mwisho. Hot slap or kiss. Twende kazi. Twende. Ya mwisho. The rules of the game. Ai, hapana. Hebu kwanza nitoe kofia.
Hapa hivi. Ilikuwa game. How many seconds? Yeah? Ukifanya vibaya utanini. Ati nikifanya vibaya. Hapa. Teke teke. Hakuna msia na kuacha. Ah, iki kina enjoy. Ah, kuna. Sawa. Pase. Ujafanya poa. Wewe. Ujafanya poa. Ujafanya poa. Wewe. Ujafanya poa. Wacha na mimi. Nipo. Ujafanya poa. Ujafanya poa. Bwana kuja. Retake. Amunjiwa huku shule. Retake. Ujafanya poa, retake. Eh, fanya poa hapa hivi. Guys, you guys are cheating. Una cheat nani? Retake. Ona vile kinakaribisha usafu. Ah, ungekaa kama. Angalia ameenda. Huo ni kama ashai watch kitu yetu bana. Ni aje ma guys hapo hivyo. Nimepata wengine hapa hivi. Unaona venye wameiva hapa hivi. Eh? Unaitwa nani? Hilda. Na wewe? Hola. Okay, nataka tucheze ile game yetu hapo hivyo. So nataka nione. Unataka nicheze na nani? Nicheze na huyu. Sawa. Okay, umesema unaitwa nani? Paula. Okay. Sawa. Unajua hii game ya Raw paper scissors. Unajua? Ukiingia bado niko huko zararo. Nikipata unanichuma. Ukipata unanislap, venye unataka kunislap. Sawa? Na nguvu. Sawa. Sawa. Yeah? Sawa, cheze. So, peleka hivyo. Sawa. Sawa. Three times. Yeah. One. Yeah, no. Sawa. Ame win, eh? Amepata. 3 times. Three times. Rock paper scissors shoot. Ame win. Wako 1-1. 2-1. 2-1. Amewin. Eh? Okay, apa hivi? Apa? Nene. Hey. Aje. Wow. Hey. Ona wasufu. Unaitwa nani? Lola. Ehe, na wewe? Kosh. Na wewe? Ani. Eva. Jane. Na mimi naitwa Sam. Sam hapo hivyo. Mm-hmm. Wananiitanga Sam hapo hivyo. Mm-hmm. So kuna game nataka tucheze hapa hivi. Mm-hmm. Nataka tuangalie hapa hivi. Kila mtu tuangalie hapa hivi. Yeah? Okay. Ukipata, utani slap. Nikipata, utanichupa. Sawa. Mm-hmm. Unataka tucheze na nani? Huyu. Game inaitwa rock paper scissors. Mnaijua? Yeah, rock paper scissors. So cheze. Okay. 1. Ameshinda. Haya, 1. Ameshinda. Haya, twende kazi. Draw. Ameshinda. Hata hakuna haja ya kuendelea slap na nguvu. Toa kofia bana. Vizuri A hot slap. A hot one. Toa mkono sama hapo. Usidembele. Cheki vizuri inaingia nanga hivi. Angalia. Hivi. Bado. Murume. Pode betoka. Okay, guys, hiyo tumemaliza for today. Sasa sinaona cheki. Sijui kama unaona hapo hivyo. Unaona nimefanya hapo hivyo.
Sasa nataka mpeane game yenye mnataka nifanye next hapo hivyo kwa the Pluto show hapo hivyo eh? Eh? Ni Samtolado hapo hivyo eh? Ama sio. Au sio? Ama sio. Ama tunasemanga ama sio. Bas.